Karne ya tano kabla ya Kristo, Ugiriki na baadhi ya wanafalsafa waliweza kugundua kanuni za mwanga. Mnamo mwaka 1814, Joseph Nepse aliweza kuchukua picha ya ulimwengu na kamera iliyogunduliwa kwa mara ya kwanza kabisa inayoitwa obscura camera, ambayo ilibebwa na watu 9 hadi 10 na pia iliwekwa juu ya kichanja maalum ili kuweza kuchukua picha. Pia ilitumia masaa 8 hadi 9 kuchukua picha, na pia ilitegemea sana mwangaza wa jua unaodumu kwa masaa 8 bila kukata. Mwaka 1837 iligunduliwa kamera nyingine iliyotumia nusu saa kuchukua picha na mwangaza usiozima ndani ya nusu saa. Ilipofika mwaka 1888, George Eastman aligundua kamera ya kwanza ya filamu iitwayo Kodak Roll Film, ambayo ilitumika kuchukua sini mbalimbali za filamu. Pia ilichukua muda mrefu sana hadi kuja kugundulika kwa kamera mbalimbali ambazo ziliweza kutumika na ulimwengu ili kuchukua matukio mbalimbali. Walipata tabu sana katika ugunduzi wa kamera hizi. Kabla ya kuchukua picha ama taswira ya ulimwengu, waliweza kuandaa muda maalum ambao waliweza kufanya marekebisho ya kimazingira na pia kusimamisha kichanja kwa ajili ya kuweka kamera hii ambayo inajulikana kama obscura camera, ambayo ilibebwa na watu 9 hadi 10. Pia walikuwa wakisubiri ichukue masaa hadi 8 ili picha iweze kukamilika kuchukuliwa. Na kamera hizi zilikuwa hazidumu, kwa maana ilikuwa ikitumia mionzi ya jua ili kuchukua picha. Na muonekano wa picha ambayo ilikuwa ikitokea ilikuwa ni muonekano wa picha ambayo ina kama inavyoonekana kwenye mwangaza wa X-ray. Picha ambayo mtu akiwa amepigwa X-ray inavyoonekana ndiyo picha ya kwanza ambayo iliweza kuonekana hapa ulimwenguni. Ndipo zikaanza taratibu mbalimbali za kugundua aina mbalimbali za kamera zenye uwezo tofauti tofauti ili kuchukua matukio mbalimbali na yenye uhalisia maalum. Walipata tabu sana wazee wetu, hongereni sana. Baada ya kufikia miaka ya 1990 na kuendelea, zilianza kuja kamera ambazo zilijulikana kama digital camera, ambapo waliweza kutohoa kutoka kwenye manual camera ambazo zilikuwa zikitumika hapo mwanzo, na tukapata baadhi ya kamera ambazo zilikuwa ni bora kwenye uchukuaji wa picha. Na pia kabla ya kutumia kamera ambazo zilikuwa zikionyesha rangi nyeupe na nyeusi, ziliweza kuja kamera ambazo zilikuwa zikichukua rangi halisia na muonekano halisia wa kitu chochote kile.